Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya keki ya Eid, yani keki ya sikukuu. Na kwa hapa na unga wangu vikombe vinne na nusu ambavyo ni grams 563. Na nimetia baking powder vijiko vinne vidogo, baking soda kijiko kimoja kidogo na chumvi nusu kijiko. Tachanganya vizuri, taeka pembeni. Alafu na viungo vangu vingine ambavyo takuelezeni tutakapoendelea. Naanza na siagi. Siagi ni kikombe kimoja na nusu ambacho ni grams 340 na sukari vikombe vitatu ambavyo ni grams 600. Kia utapiga vizuri kiasi dakika 7 mpaka 10 kupata ulaini kama huu. Kena ni vizuri kukoroga chini kuhakikisha kama mchanganyiko wako umesagika vizuri. Alafu endelea kusaga. Alafu naanza kuweka mayai moja baada jingine na utatia mayai kidogo kidogo, hakikisha kwanza umelipiga yai mpaka huoni tena ile manjano, ndio utaongeza yai lako jingine. Na mimi nimetumia mayai 6 kwa keki hii hapa. Na hakikisha mayai, siagi, maziwa, kila kitu sio vibaridi, yani kwenye room temperature. Ukimaliza kupiga mayai, naanza kutia maziwa kidogo kidogo, yote kwa pamoja mpaka yamalizike kama hivi. Na wakati unaweka mayai kama unatumia ya mkono au mashine ya mkono au mashine kama hii, utaweka namba moja, yani slow, ya polepole. Alafu natia na vanilla. Kimaliza hapo, kisha kutia maziwa na vanilla, nimetia na maganda ya machungwa, yani ngozi ile ya juu, sio lazima, kama utapenda tu. Alafu nimeongeza speedy, kupiga kwa haraka kiasi dakika 2 mpaka 3 ili mchanganyiko wangu ulainike vizuri. Kimaliza hapo, tutaanza kutia unga kidogo kidogo. Huku natumia mwiko tu kama hivi. Hii tekniki inaitwa folding, ambayo unapeleka mwiko kutoka chini alafu unauleta juu. Unahakikisha kama unga wako wote umechanganyika na mchanganyiko wa siagi. Kwa hivyo mimi nimeanza kutia kiasi nusu kikombe. Sikupima, lakini ni kidogo kidogo. Na keki hii sisi tunaita keki ya sikukuu kwa vile inatiwa rangi, inapendeza sana na rangi watoto wanapenda, na mimi mwenyewe nilivyokuwa mdogo nikipenda sana. Kwa hivyo kwa nyumbani hapa tunaita keki ya sikukuu tu, lakini ni keki ya sponge tu ya kawaida yoyote ambayo haihitaji kufanyiwa icing. Keki kama hii ni nzuri kwa chai tu. Okay, samahanini kwa nini sauti huku pembeni, maji yanatona. Tuna mvua nyingi na mvua kali. Kwa hivyo nje upepo na mvua na maji ndo kama hivyo. Lakini ndikuwa ni lazima nimalize hii video ili wenzangu na nyie mpate kusherehekea Eid yenu. Okay, kisha kumaliza kuchanganya na tia kwenye vibakuli vitatu, yani kwenye mafungu matatu. Kila kibakuli nimetia kiasi kikombe. Nategemea mwenye unataka rangi iwe vipi, kama nyingi au kama kidogo. Na utatia rangi utakazopenda mwenyewe, sio lazima rangi nilizoweka mimi. Na hili bati nilotumia ni sentimita 9 kwa 13. Kwa hivyo naweka mchanganyiko wangu. Hapo sasa hivi ni usiku, yani saa 7 za usiku. Nimekijaribu kuipika keki tangu asubuhi, lakini kwa sikupata nafasi, kwa hivyo nimeendelezea usiku tena. Kisha kutandaza vizuri, sasa hivi tutachanganya rangi zetu. Mimi natumia rangi ya manjano, rangi ya buluu,
Na kama unataka kuongeza rangi iwe imekoza zaidi, unaweza kuongeza mwenyewe utakavyopenda. Na rangi ya pink kidogo, au kama unataka kuweka rangi nyekundu, unaweza kuweka rangi nyekundu. Sasa hivi utatandaza utakavyopenda. Mimi natia tu madonge madonge kila pahali. Utazipanga rangi mwenye utakavyozipenda. Na hii keki nimeipika kwa moto wa 350 Fahrenheit, ambayo nafikiri ni 180 centigrade, kwa muda kiasi dakika 40 mpaka dakika 45, nategemea na moto utakaotumia wewe. Yani ma oven, kila oven linakuwa saa nyingine moto mwingine mikali. Kwa hivyo kisha kufika dakika 35 itizame. Hapo kisha kumaliza, nafanya kama hivi. Kwa upande mmoja nimetumia uma, alafu nakoroga kwa upande wa pili kama hivi. Alafu taipiga chini kutoa hewa hewa ili keki siwe na matundu ndani. Okay, keki yetu tayari hapo, na ungoje kidogo iwashe poa. Alafu unaitia kwenye. Okay, mimi huwa napenda kufanya hivyo. Ukiwa sina chuma kikubwa, yani au tray kubwa ya kuwekea, huwa nageuza hili hili bati, unalieka juu chini, alafu unairudisha tena keki pale pale. Kama hivyo. Na keki yetu sasa hivi tayari kukatwa. Samahani, nilikuwa naikata hapo pembeni, sikutegemea kama kamera itakuwa haionekani. Kwa hivyo sasa hivi tuko vizuri. Naona keki yetu nzuri, nyepesi na laini, na imechapuka, asijui tena. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma. Imechambuka. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta vipimo na viungo vote vya hii keki kwenye ukurasa huu na pia kwenye description box ambayo itakuwa iko chini ya tarehe. Asanteni.